Gachagua, wewe nimesikia ulitumika kama kondom kunyanyasa na kuua watu wakati wa enzi ya Moi. Hey. Ulitumiwa kama kantara au daraja la mbao. Juzi ndio mlikuwa na Raila, mna support one man, one vote, one shilling, one centimeter, one wife, one kilometer. Nonsense. Ulichukua Karua awe naibu wako. Haukupata hata support from central, Nyandarua, Nyeri, Kiambu, Murang'a. Bado unafuatana na Wakikuyu bado alikuja hapa kwa bunge la mwananchi. Yeah. Ulipee gari nizunguke nayo. Yeah. Vile unachukua AU na Babu Owino anachukua uongozi wa ODM. Yeah. Your leadership characteristic, there's nothing like a chayalistic, male rocklistic, bath rocklistic, one rocklistic. Yes. Nimeona kwa gazeti online Tijoo ametofautiana na Raila Odinga. Sawa. Kiongozi hapo ni Babu Owino. Babu Owino, wewe wachana hao wazee. Chukua uongozi tuzunguke na wewe bila utachukua ulimwengu by 2027. Kuja. Na Odinga pia wewe uzunguke na Babu Owino. Watu wajue ya kwamba huyo ndio kiongozi, hata kama unaweka aida naibu wake. There's no problem. Na mimi niwe government spokesman kwa hiyo serikali. Amen. Na Kenya inaendelea mbele. Amen. Babu Owino alisema kura zake haziwezi ibiwa. Yeah. Bili kuli. Yeah. Babu Owino wakiwa kwa serikali na huyu wale damo lakina. Pass. Hadi 2080. Yeah. Ndio wachewe viongozi wengine. Yeah.